Utarudi kwa Onyanja. Ndio. Haya, mwambie maneno ya mwisho tafadhali tukimaliza patanisho. Era my dear. Sio wewe. Naanza na wewe Onyanja una haraka nini? Jadel. Hebu mwambie maneno ya mwisho kabla aongee. Hello, sasa please. Hello. Hiyo tabia yako ya kuwanyahanya na itakoma. Mtu anasema in a relationship. Ukiona bado unaitwa babe. Heri wewe, lakini sisi tunaitanga tu we. Kwa hivyo Kirwa, wewe unashuku yako, hii yako tayari imenini? Nashuku yangu ni wewe. Hii ni wewe sasa. Mambo ya baby ilisha. Ilisha.